Russia na Ukraine zimeshambuliana kwa kutumia drones na kuyafanya mashambulizi haya kuwa makubwa zaidi tangu vita hivyo vianze. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ilizuia drones 84 za Ukraine katika mikoa 6, zikiwemo baadhi zilizokaribia Moscow, hali iliyosababisha ndege kuelekezwa kwenye viwanja vya ndege vitatu vikuu vya mji mkuu huo. Jeshi la anga la Ukraine lilisema Urusi ilirusha drones 145 kuelekea sehemu zote za nchi hiyo usiku wa Jumamosi, nyingi zikidunguliwa. Mashambulizi hayo yanakuja huku ikitarajiwa kuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump huenda akatoa shinikizo kwa pande zote kumaliza mzozo huo. Jaribio la Ukraine kulenga Moscow lilikuwa pia shambulizi lake kubwa zaidi kwenye mji huo mkuu tangu kuanza kwa vita, na lilielezewa kuwa kubwa na gavana wa eneo hilo. Drone nyingi zilidunguliwa katika wilaya ya Ramenskoye, Kolomna na Domodedovo, maafisa walisema. Huko Ramenskoye, kusini magharibi mwa Moscow, watu 5 walijeruhiwa na nyumba 4 zilishika moto kutokana na vipande vya drone vilivyoanguka, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema. Iliongeza kuwa drone 34 zilidunguliwa juu ya mji huo. Jeshi la anga la Ukraine lilisema drone 62 za Urusi zilizotengenezwa na Iran zilidunguliwa, huku 67 zikiwa zimepotea. Drone nyingine 10 ziliondoka kwenye anga ya Ukraine zikielekea Urusi pamoja na nchi jirani ya Belarus na Moldova. Mashambulizi zaidi yaliripotiwa usiku kuelekea Jumatatu, huku Urusi ikisema imeharibu drone 13 za Ukraine karibu na mikoa ya Kursk na Belgorod. Wakati huo huo, watu 5 waliuawa huko Mykolaiv, kusini mwa Ukraine, kufuatia shambulio la anga lililosababisha majengo ya makazi kuwaka moto. Kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo, Vitali Kim, alisema mwanamke mwenye umri wa miaka 45 pia alijeruhiwa na yuko hospitali. Drones zilisababisha majeraha na uharibifu kusini mwa Ukraine katika Odessa. Kumekuwepo na uvumi mwingi kuhusu jinsi Trump atakavyoshughulikia mzozo huu tangu kushinda kwake uchaguzi nchini Marekani. Rais huyo mteule alisema mara kwa mara katika kampeni yake ya uchaguzi kuwa anaweza kuimaliza vita kwa siku moja, lakini hajatoa maelezo juu ya jinsi atakavyofanya hivyo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alizungumza kupitia vyombo vya habari vya serikali Jumapili kuhusu ishara chanya kutoka kwa utawala mpya wa Marekani. Alidai kuwa Trump alisema wakati wa kampeni yake ya uchaguzi kuhusu kutaka amani na si tamaa ya kuishinda Urusi. Trump amekwisha zungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky tangu kushinda kwa uchaguzi, lakini pia kuna taarifa kuwa amezungumza kwa simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.